Raila si amesalamiana na Uhuru. Sasa sisi pia ndio nani kubaki nyuma? Sisi pia tunaingia, sivyo? Leo wengine wakiona mimi natembea na Ruto. Kwa hiyo tunakufahamiana Ruto na Uhuru. Wengine wanaanza kulalamika ati handshake twende pole pole. Wengine bado wako kwa baranda, ndio jamu wewe tayari umeingia kwa bedroom. Sawa. Nilikuwa na vile natembea. Kuna wengine wako kwa barabara wanakuja, wengine wako kwa baranda, wengine wako kwa sitting room. Sisi wengine tuko na blanketi ndani huko.